Mfahamu James Nyamweya, mkisi aliyetumia elimu yake ya sheria kukomboa na kujenga nchi. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Eliga. Kuna watu walikwenda shule kujenga nchi na wengine kula nchi. Wala nchi ni wengi kuliko wajenga nchi. James Nyamweya ni mmoja ya Wakenya wachache sana walikwenda shule na kutumia elimu yao vilivyo kujenga nchi badala ya kuiba na kuficha Uswisi. Kwa udhamini wa Samuel Okemwa, tunakuletea historia ya huyu bwana kwa kina ili kuambukiza vijana moyo wa uzalendo. Unajua, Afrika tumepewa kila kitu, tukanyimwa moyo wa uzalendo. Moyo wa uzalendo hujengwa. Karibuni sana. James Nyamweya alizaliwa tarehe 28 Desemba mwaka 1927 na kufariki tarehe 25 Septemba mwaka 1995, baada ya kuishi miaka 68 hapa duniani na kuacha historia kubwa pasipo kuandikwa. Kwanza kabisa, alipata elimu katika shule ya Wasabato iliitwa Seventh Day Adventist Primary School. Baada ya hapo alikwenda kama Gambo Mission School na baadaye Kisii Secondary School. Kisii alifaulu kwa kishindo kama kawaida yake na kwenda zake Ulaya kwa masomo ya chuo kikuu. Alisomea sheria pale King's College London, chuo chenye heshima kabisa duniani. Ilikuwa ni mwaka 1958, pale alitoka na LLB. LLB kifupi cha maneno ya Kilatini ya Legum Baccalaureus, ikimaanisha bachelor ya kwanza ya sheria. Hizo ndo mbwembwe za watu wa sheria. Kuifanya sheria kwa special na wakati ni taaluma nyepesi tu kama science kim. Ndoto na hamu ya Nyamweya ni kuona Kenya ikipata maendeleo, ndo maana baada ya kumaliza masomo yake pale Ulaya, alirudi nyumbani Kenya kujenga nchi. Hakuwa tayari kubaki akijenga Ulaya. Nyamweya alipofika Kenya aliajiriwa na serikali ya mkoloni kutoa msaada wa kisheria kwa watu wote. Kazi hiyo ya kisheria ilimsaidia kupanua wigo wa siasa, maana muda mwingi aliwasaidia wanasiasa waliopigania uhuru. Serikali kamwambia hii itakuletea shida. Alivyoona serikali inambana, aliachana na ajira na kufungua ofisi ya sheria Kisumu kwa sababu kuna maisha nje ya ajira. Huko mtaani aliungana na Jaramogi Odinga, baba yake Raila Odinga, na mara nyingi mkoloni alipomsumbua, Nyamweya alisimama kumtetea. Wakoloni walivyomuona Nyamweya anatumia taaluma yake kuwasaidia Waswahili, ilimpa onyo kali. Aache kutumia mahakama katika kuwashawishi wa Afrika kuichukia serikali. Kuona hivyo akaamua kuachana na mambo ya sheria na kuingia kwenye siasa mazima. Huko akaweka rekodi ya kuwa mmoja wa viongozi waanzilishi wa KANU. Na alishiriki katika kuandika katiba kabisa. Mwaka 1961 aliingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na Lawrence Sagin, Thomas Mungare, Zephania Anyeni na wengine kibao. Nyamweya aligombea kupitia chama cha KANU akaangukia pua. Kwani Sagini ndo aliondoka na donge kupitia chama cha KADU. Hata hivyo miaka mitatu baadaye jimbo jipya la Nyaribari ilizaliwa na yeye akagombea na kuchukua jimbo. Kenyatta alijua uwezo wake. Alivyokamata ubunge alishughulika na maendeleo ya watu badala ya vitu. Alijenga shule, makanisa na majosho ya kuogeshea ng'ombe. Hadi leo bado nakumbukwa kwa kuwa mkisi wa kwanza kuanzisha shule za harambee Kisii. Ili kuwapunguzia wanafunzi adha kuifuata elimu ya nje Kisii, zamani watoto walikwenda kusoma mbali kwa sababu hapakuwa na shule karibu na maeneo yao. Siku hizi watoto wanakwenda kusoma mbali kwa sababu ya ubora wa shule. Shule zilizopo karibu na kwao kazi yao ni kuandaa wapiga kura na wajumbe. Ili kuharakisha maendeleo, Nyamweya aliwekeza nguvu katika kujenga umoja wa Kisii jimboni kwake. Kwa kuiunganisha koo 15 za Nyaribari. Koo zenyewe hizi hapa: Bonya Moyo, Bonya Masicho, Mwamonda, Mwamoriango, Bonya Koni, Mwaboto, Bomobea, Bugeche, Buburia, Botondo, Bukimotwe, Busigisa na Bonya Bondo. Lakini pia Nyamweya ni mtu aliyependa sana amani na ulimuita peacemaker. Siku zote aliongea hoja, hakuongea utumbo kwa sababu alijipa muda wa kusikiliza kabla kujibu.
Waongea utumbo wa kuku mara nyingi ni wale watu wanajibu kabla kusikiliza. Mungu alitupa masikio mawili na mdomo moja ili kusikiliza sana na kuongea kidogo. Siku mzee Kenyatta alivopata taarifa kwamba wasabato wa Kisii wanangua chai wakiamini kunywa chai ni dhambi, Kenyatta alimuomba James Nyamwea akalimalize, na kweli alilimaliza. Wasabato alimuelewa na kurudi nyumbani hasira zimekuisha kwa sababu Nyamwea alibarikiwa nguvu ya ushawishi. Hapo wasabato walikuwa meteleza kidogo. Ni kweli imani yao hairuhusu chai, lakini hili haliwahalalishi wao kuteketeza mashamba ya chai. Hata Waislamu nguruwe kwao ni haramu, lakini hutuwakute wakiteketeza nguruwe. Ni kama ilivyo dhambi kwa walokole kupiga maji, lakini hutuwakuta wakiteketeza mabaa na vilabu vinavyouza pombe. Hizo vita zinapiganwa katika ulimwengu wa roho jamani. Watu wa Mungu tunafeli wapi yani? Kuna mlevi aliwahi kusema, anashangaa walokole wanavyowasema walevi wakiwa kanisani, na wakati walevi wakiwa baa hutuwakuta wakiwasema walokole. Ukifika Kisii huyu bwana anakumbukwa kwa kuhamasisha watu kujitegemea, vya bure havina adabu. Siku moja chama cha walimu walimfuata ofisini kwake kuomba msaada wa kujengewa ofisi. Wakati huo yeye ni waziri wa kazi. Akawaambia mkiamua kujenga mnaweza, wala hamuhitaji kuomba. Kila mtu atumie sehemu ndogo ya mshahara wake aone. Kweli walipofanya hivyo jengo lilisimama. Jomo Kenyatta alishaona kitu siku nyingi ndani ya Nyamwea, ndo maana kaamua kuligawa jimbo lile ili apate nafasi. Alitawala kwa miaka 16. Alivyoshinda tu Kenyatta akampa unaibu waziri wa mambo ya katiba, wizara iliongozwa na rafiki yake Tom Mboya. Lakini baadaye mzee alimpa waziri kamili wa mambo ya nje. Kipindi Kenyatta anafariki ile mwaka 1978. Nyamwea alikuwa waziri wa kazi. Waliofanya kazi naye wanasema jamaa alikuwa msomi, lakini usomi wake hakuweka mbali na watu wake kama walivyowasomi wa siku hizi. Akisha soma anataka kakae kwenye nyumba ya fensi. Nyamwea alikuwa rafiki wa kila mtu, mwenye pesa na malofa, watawala na watawaliwa, wasomi na wasiosoma. Imagine, hadi Rais Kamuzu Banda wa Malawi alikuwa mshikaji wake watoka nitoke. Kuna siku Kamuzu alimtembelea Nyamwea na kulala nyumbani kwake. Rais wa nchi analala kwako, na wakati mwanangu balozi tu wa nyumba 10 anaogopa kulala kwako. Hakuamini kwa sababu ya matendo yako. Wakubwa wengine waliokula hadi ugali nyumbani kwake Nyamwea ni Mwai Kibaki, Daniel Arap Moi, Jomo Kenyatta na Tom Mboya. Yaani kuna wakati unakuwa na marafiki hata wakija kwako unajisikia upako kushuka. Sio rafiki anakuja kwako na lala macho, maana asipokupiga simu basi atakupigia mke wako. Hawa ndo wale marafiki wanaitwa kikulacho kiongoni mwako bwana. Kenya ilivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, Nyamwea alijiunga na Mwai Kibaki. Wakati huo Kibaki ni waziri wa afya katika serikali ya Daniel Arap Moi, na kuanzisha chama cha Democratic Party DP. Chama kilichompa ushindi Kibaki wakati huo Nyamwea ni makamu mwenyekiti. DP kilipata kura nyingi sana kuliko maeneo yote nchini kwa sababu huko walimuelewa sana Nyamwea. Hakuongea tu kwa sababu ana mdomo, hapana. Aliongea kwa sababu alikuwa na sababu ya kuongea. Hii ilimjengea heshima kubwa katika maisha yake yote. Wahenga walisema ni vizuri siku zote ukae kimya ili watu waendelee kujiuliza huyu jamani mjinga au ana hekima, kuliko kuongea na kuthibitisha ujinga wako. Nyamwea alifariki tarehe 25 Septemba mwaka 1995 akiwa makamu mwenyekiti wa Democratic Party. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.